Karibu katika channel yetu ya Runyamila TV. Ili wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali usahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Hapa michezo ni yetu sote. Leo mezani tupo na Moses Phiri. Maswali yamekuwa mengi, ni kwa nini Moses Phiri hapangwi? Mbona hachezi? Je, ni majeraha au ana ugomvi na kocha? Kuna nini kati ya Moses Phiri na kutokucheza kunako klabu ya Simba? Moses Phiri tangu alipopona majeraha yake aliyopata msimu uliopita ni mzima kabisa, hajapata majeraha mengine ambayo yanamfanya asiweze kuonekana uwanjani akicheza. Ni mzima kabisa, ana train na wachezaji wenzie, anafanya session zote ambazo zinahitajika kufanya na klabu yake ya Simba, na anahudhuria mazoezi kama kawaida. Nafikiri kutokucheza kwake ni kocha mwenyewe, pengine kwenye uwanja wa mazoezi anaona kwamba ni mchezaji ambaye hastahili kuanza, lakini kwa mashabiki inakuwa kuna ugumu kidogo kumuelewa kocha, kwa sababu Moses Phiri amesha prove kwamba yeye ni goal machine, goal scorer. Sasa kwa sababu ya kitu ambacho aliwafanyia wana Simba kabla hajapata majeraha, inakuwa ni ngumu sana mashabiki kumuelewa kocha wao Robertinho. Maswali yanakuwa ni mengi, kwa nini Robertinho ampangi Moses Phiri na kati ni moja wa wachezaji ambao ni hatari sana? Na hilo halina ubishi. Nafikiri kunako kikosi cha Simba hakuna mchezaji hatari kama Moses Phiri. Kuna wachezaji wengi wazuri. Kuna Jean Bareke, wanawakina Saidonti Banzonkiza, kina Chama, lakini wote hao bado hawajaufikia uhatari wa Moses Phiri. Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji ambao ni katili sana kwenye goli la wapinzani. Yaani mchezaji ambaye akiwa fit na akipata nafasi kufunga sio shida zake, kwa sababu kasi aliyokuwa ameanza nayo msimu uliopita kabla hajapata majeraha ilikuwa inatishia kweli kweli. Yaani ilikuwa inawatisha hata forward wa timu zingine. Nafikiri hata kipindi kile aliyekuwa forward wa Yanga Fiston Kalala Mayele ilimshtua, maana alikuwa na moto ambao ulikuwa sio wa mchezo. Lakini baada ya kupata majeraha Moses Phiri haijawa kama ambavyo watu wangetarajia, kwamba pengine Robertinho angekuja kumweka benchi Moses Phiri, kwa sababu ni mchezaji wa daraja la juu sana. Ni mchezaji wa daraja la juu sana sana sana. Yaani unapomzungumzia Moses Phiri umuhimu wake kunako kikosi cha Simba ni sawa sawa na sasa hivi Stephane Aziz Ki. Yaani ni wale wachezaji ambao ni hatari zaidi kwenye vikosi vyao. Lakini kwa upande wa watani zao, kwa maana Yanga, Stephane Aziz Ki anacheza na anaonesha makali yake, lakini kwa upande wa Simba mchezaji wao ambaye ndiye hatari kabisa hachezi. Yote ya yote, nafikiri kila kitu huwa kocha ndo anayeamua. Kocha ndo bosi wa kila kitu. Kocha yeye ndo anajua mfumo wake unahitaji nini, mfumo wake unahitaji wachezaji wa aina gani. Kwa hiyo kama kwenye mazoezi anaona haufiti kwenye mfumo wake, hawezi akakupanga. Na ndo maana huwa tunasema kabisa kwamba kazi ya ukocha ni ngumu sana, kwa sababu unaweza wewe ukaamua kwenda na wachezaji ambao pengine wewe kwako unaamini wanafaa kabisa kwenye mfumo wako, na ukawaweka nje wale wachezaji ambao mashabiki wamezoea kuwaona, wamezoea kuona wakifanya mambo makubwa, wakifanya vizuri. Ikitokea ukakosa matokeo, mambo yakaenda vibaya, basi kazi unayo kuanzia kwa viongozi mpaka mashabiki. Lazima watakuuliza maswali, kwa nini unamweka nje fulani, kwa nini unamweka nje fulani, kwa sababu matokeo hayapatikani na wewe wale wachezaji muhimu umeweka nje, umeweka wachezaji wako ambao unaamini wanafiti kwenye mfumo wako, lakini hawakupi matokeo. Lakini kitu kizuri kwa Robertinho ambacho kinaonekana mpaka sasa hivi na kinamfanya mpaka sasa hivi aendelee kuwepo kwa kunako klabu ya Simba, anafanya hayo kumweka Moses Phiri nje, lakini anapata matokeo. Japokuwa kuna baadhi ya mashabiki huwa wanalalamika eti kwamba mpira hautembei, sio wanacheza mpira gimbi, hawafurahi kuona mpira wa Simba sasa hivi unavyochezwa na nini. Lakini kikubwa ni pointi tatu, kwa sababu pointi tatu ndo zinakupa ubingwa, sio kucheza vizuri. Unaweza ukacheza vizuri ukafungwa wewe. Mfano mzuri ni Yanga. Yanga ni timu ambayo inasifika kwa kucheza mpira mzuri, kucheza kwa kasi, wanafunga magoli mengi. Lakini tulikuja kuona walikuja kuteleza dhidi ya IHF na wakadondosha pointi tatu muhimu. Kwa hiyo nafikiri kucheza vizuri sio kila kitu kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Japokuwa kucheza vizuri na kushinda ni vizuri zaidi kwa sababu unawapa burudani mashabiki wa timu husika, ambao wanaitazama timu yako ikiwa inacheza mpira safi na inapata ushindi. Lakini ukicheza mpira safi alafu ukapoteza mechi tatu mfululizo, watu watashika vichwa, viongozi waweze wakakuelewa. Viongozi waweze kuelewa, waweze wakasema tunakosa matokeo lakini timu yetu inacheza vizuri. Tena hasa hizi timu kubwa za hapa Tanzania ambazo ni Simba na Yanga, watani wa jadi, uwezi kueleweka. Lazima uwe katika hali mbaya ya kuweza hata kufukuzwa kabisa na kuikosa kazi yako. Lakini kwa Robertinho amekuwa akipata matokeo kwa njia yake hiyo hiyo ambayo yeye anaiamini. Kwa hiyo nafikiri hata swala la Moses Phiri ni kocha mwenyewe, na pengine yeye anaamini kwamba Moses Phiri hafiti kwenye mfumo wake, kwa sababu kwa quality ya Moses Phiri, endapo kama kocha angekuwa anahisi kwamba ni mchezaji ambaye anafiti kwenye mfumo wake, asingeweza kumweka nje. Na huwezi ukasema kwamba Moses Phiri labda kwamba kocha anachokifanya kumweka nje ni mbinu kwamba Simba akicheza akizidiwa au mabeki wakitoka yeye ndo aingie acheze. Hapana, haiwezekani. Hakuna kocha ambaye anapenda kuziweka silaha zake nje. Manake wale wanaoanza mara kwa mara wakina Saidonti Banzunkiza, wakina Kratius Chota Chama, wakina Baleke, hao ndo chaguo la kocha. Na hiyo huwa inatokea kote duniani kwamba kuna wachezaji fulani wanaweza kuwa wanacheza kwenye timu fulani, lakini baadaye katokea labda mabadiliko ya kocha kwenye hiyo timu, akaja kocha mwingine, na miongoni mwa wale wachezaji wawili watatu au mmoja akapoteza nafasi kwenye kikosi, akaingia yule ambaye alikuwa hapati nafasi, akacheza kabisa kulingana na kocha, labda anamuamini na yeye kichwani mwake na mifumo yake anaona anafaa au mwingine yafai. Lakini kwa upande wangu mimi nafikiri kunako kikosi cha Simba, narudia tena, hakuna mchezaji hatari kama Moses Phiri. Pengine sio kunako kikosi cha Simba, kwenye ligi ya NBC Premier League hakuna namba 9 hatari zaidi kama Moses Phiri. Kwa hivi sasa hayupo, kwa sababu tunajua balaa lake. Moses Phiri anapopata nafasi anakuonesha kwamba ni mchezaji wa aina gani. Nakumbuka hata kwenye mechi ya Singida Big Star, Simba walikuwa wameshakaliwa kooni, pengine ile mechi wangetoa sare, lakini Moses Phiri anaingia dakika za mwisho kabisa na anaiokoa timu ya Simba. Bado anakuonesha kwamba ni mtu wa namna gani, ni mtu hatari sana. Mimi nafikiri kwa quality ambayo anayo Moses Phiri, sidhani kama ataendelea kuvumilia kukaa bench. Nafikiri mambo yakiendelea hivi itafikia wakati ataomba kuondoka. Hebu fikiria au assume Moses Phiri anaondoka afu watani zao wanamchukua, kwa maana ya Yanga, kwa sababu Yanga mpaka sasa hivi wana tatizo la namba 9. Wanamuona, wanasema ngoja tumchukue Moses Phiri, na kwa sababu hapati nafasi inakuwa ni rahisi yeye kushawishika na kuhamia upande wa pili. Lakini Moses Phiri, nakumbuka hata kwenye saga ya usajili wake, yeye alichagua Simba kwa maana ana mapenzi na klabu ya Simba. Lakini mapenzi peke yake hayatoshi. Mapenzi lakini hapati nafasi, lazima itamkatisha tamaa na ni rahisi kubadilisha mawazo na kuamua kuondoka. Kuna vilabu vikubwa vingi tu ambavyo Moses Phiri akienda akicheza anapata nafasi kikosi cha Kwanza bila hata kupepesa macho. Kuanzia Azam, Yanga yenyewe, anaenda na anacheza kikosi cha Kwanza. Yaani anaanza kabisa, hakuna kumweka benchi Moses Phiri. Na siku zote wachezaji wakubwa hupimwa hivyo, kwamba kama unasema mchezaji fulani ni mchezaji mkubwa kuliko mchezaji fulani, je, huyu mchezaji tukimchukua tukampeleka kwenye timu kubwa miongoni mwa timu kubwa kwenye ligi fulani, yani ligi hiyo husika, je, anaingia kwenye kosi cha Kwanza? Ukiona haingii, bado ni mchezaji, ni mkubwa ndio, lakini bado hajawa mkubwa zaidi kuliko wale wengine waliopo. Lakini unaangalia kabisa Moses Phiri, kwa nini tunasema ni mchezaji wa daraja la juu? Kwa sababu Moses Phiri ukimchukua ukimpeleka klabu ya Yanga, anaanza kikosi cha Kwanza bila hata kuuliza, yani hata bila hata kupepesa macho, anaanza kikosi cha Kwanza. Ukimchukua ukimpeleka Azam, Moses Phiri kwa quality yake anaanza mbele ya Prince Dube, anaanza kabisa, kwa sababu Moses Phiri ni mtu mwingine kabisa. Yaani tunapomzungumzia Moses Phiri kwa kweli nashindwa hata ni mzungumzie namna gani. Lakini nafikiri alishatuonesha ni mchezaji wa namna gani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hata mimi nanishangaza ni kwa nini Robertinho hamuamini Moses Phiri na anamweka nje.
lakini ndivyo mpira ulivyo, kwa sababu nimeshaongea kila kocha huwa ana mbinu zake na ana wachezaji wake ambaye yeye anawaamini kwamba wanafaa. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone mwisho wake. Robertinho je, atatoboa?